ya mwalimu mkuu marehemu Josia Paul Saggati. Hapa anatueleza historia fupi namna alivyoanza kujihusisha na muziki wa injili. Ninaitwa Josia Paulo Saggati. Zamani nilikuwa nikiitwa Josia Paulo. Wakati naanza kuimba ilikuwa ni mwaka 1947. Nikiwa mwanafunzi wa kujifunza kuimba, nikifundishwa na mwalimu Lucius Mkobe. Mwingine aliyefuatia mwalimu Stefan Magege. Hao ndio walimu wangu wa awali. Walionifundisha jinsi ya kuimba noti. Tukipigwa kwenye miguu ninapokosea. Baba na mama walikuwa waimbaji. Baba alikuwa akitafuta nyimbo, aliposikia wimbo mpya, ilibidi aufuatilie mpaka ufahamu. Kwa hiyo uimbaji umo katika damu. Baadaye mwaka 1948 nikaenda Ikizu. Nikakuta walimu wa kwaya. Mmoja akiitwa William Bwire, mwingine akiitwa Elizafani Kanaki. Basi nikajiunga na hao, nika mimi nijue noti. Nilikuwa nataka na mimi nijue noti kama wao. Basi nikawa nimejiunga na kwaya na nikaambatana nao karibu sana. Hasa William Bwire alikuwa mwalimu mzuri, akawa ananielekeza mambo yote ya noti. Kwa kifupi nikajifunza noti kwao. Baada mwaka mmoja wakaondoka. Nikabaki pale na baadhi ya walimu wengine wadogo wadogo. Muda mfu mwaka nafikiri mwaka 50. Ndilo nilio chaguliwa kuwa mwalimu. Maana nilionekana kwamba nimefaulu sana. Kai Kizu nikiwa mwalimu mpaka mwaka wa 55. Nimeimba nyimbo nyingi sana. Tulikuwa tunatumia vitabu kimoja, mavitabu makubwa, kimoja kinaitwa Sacred Songs and Solos. Kingine kinaitwa Redemption Songs. Ndivyo tulivyovitumia. Nimekuja Mwanza hapa mwaka 1968 nikajiunga na kwaya hapa. Basi nimeendelea kufundisha hizo nyimbo na kuchaguliwa kwa mwalimu wa kwaya karibu kila mwaka. Wanafunzi wanakuja, wanakwenda. Nimejifunza hasa noti kwa walimu wao. Staff notation nimejifunza mimi mwenyewe. Kwa kuchunguza sana mavitabu na nini mpaka nikajua. Nafikiri kwa kifupi ndio hiyo. Mpaka sasa ninaitwa mwalimu, mnanitaje bwana? Mwalimu kiongozi. Marehemu Saggati anatueleza nini juu ya ugumu wa kuongoza waimbaji? Vikwazo kwa mambo ya uimbaji ni jinsi ya kukaa na waimbaji. Waimbaji wana tabia mbalimbali. Kwa hiyo si vikwazo vigumu. Vingine ni vya kuvumilia. Kwa sababu kama wewe ni mwalimu ukiwa muoga wa vikwazo, huwezi kufanya chochote. Nimepita katika migogoro mingi. Mwisho kwaya Kirumba ikaitwa kwaya Saggati. Wakati ambapo haikuwa kwaya yangu. Ya kwaya Saggati. Lakini baadaye sasa mambo yanaendelea vizuri tu. Hata mwalimu aliyepo sasa anayeongoza yuko mbele yangu sana.
Na kutana na vikwazo vya waimbaji. Kuna waimbaji wa korofi waweze kuongozwa vizuri, wana maswali mengi, wana mambo mengi. Hao naenda nao tu. Vijana wa Kirumba nimekuwa nikiwashauri mara kwa mara. Ninawashauri mara kwa mara ya kwamba jifunzeni noti kusudi. Unaona mimi umri wangu unakwenda. Leo na kesho sipo, mtafanyaje? Si mtabakia kulia tu. Sasa kama mwalimu wetu angekuwapo. Sasa angekuwapo, kwani noti hazipo? Noti zipo. Mwalimu ametoka ndio. Na noti zipo. Noti ni zile zile tu. Kwa hiyo tumia zile noti. Kwa mfano Darlington. Darlington alikuwa mwanakwaya wangu. Leo ni mwalimu. Sasa naona kwa nini vijana wengine ni waoga kujifunza. Noti ni rahisi. Noti nane tu. Ndugu usitembe kamwe peke yako. Usitembe peke dunia ina shida. Kila hatua yako utembe na Yesu katika maisha yako. Utembea tu na Yesu. Na pengine usikie la mwisho kutoka kwa mzee Saggati. Wamtumikie. Mimi nimetumika kazi nyingi kanisani. Nimekuwa mzee wa kanisa, nimekuwa mkuu wa shule ya Sabato, nimekuwa mkuu wa wakili pamoja na waimbaji, sikuacha. Kwa hiyo wamtumikie Mungu kadri wawezavyo, kwa sababu kaburini kuendako hakuna kazi.